kizama namna gani alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam anapoona picha anapotoa anakuwa katika hali gani faqad akhraj al-imam al-bukhari rahimahullah min hadith aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat aisha radhiyallahu ta'ala anha ja'ani rasulullah sallallahu alaihi wasallam او دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم وفي البيت قرام فيه تصاوير احمرت وجهه ثم تناول السترة فهتكه ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتمنى عائشة ان من اشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يصورون هذه الصور متى صلى الله عليه وسلم سكموجه aliingia nyumbani kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha akafika nyumbani kwa Aisha Aisha radhiyallahu anha alikuwa ameweka pazia katika ndani ya nyumba yake ile pazia ina picha ya viumbe hai Mtume صلى الله عليه وسلم alipoona pazia ile kwanza akabadilika sura sura ikawa nyekundu minal ghadab kutokana na ghadab alipobadilika sura akawa na hasira hakuzungumza chochote kumwambia mkewe Aisha radhiyallahu ta'ala anha bali mubasharatan alitoka pale akaenda moja kwa moja kwenye ile pazia akaichana na baada ya kuichana akamwambia Aisha radhiyallahu anha hakika miongoni mwa wale wenye adhabu kali siku ya kiyama ni wale wanaotengeneza picha za viumbe hai, wale wanaochora na kupiga picha za viumbe hai. Kizama ilikuwa manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa yuko picha ndani ya nyumba na kasirika, anaondoa munkari huo. Lakini mimi na wewe waislamu wa zama zetu nyoyo ngumu zimeharibika. Ukikuta mapicha ndani ya nyumba wafurahi, watu wamekaa kwenye majumba yao wanachekelea tu, wanatazama mavideo na makadha, wanafurahi wanacheka. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakasirika, bali anaondoa munkari ule kwa mkono wake, kwa sababu umo ndani ya istifaa yake. Na sisi tunapaswa kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam.